the MP for Legdera, my colleagues, MCS, iyo culimada oo dhan, iyo Ray Shanta Abaq waa in salaame. Bwana Waziri, sisi tunashukuru as Garissa County because kupata Shanta Abaq ni kuongeza kila kitu kwa iende hapo, ndo hata hiyo sub county pia ya Sanguri sub county wewe mwenyewe ukuje sisi tu tukukaribishe. Bwana CS, ile kitu ambao wale ma MCS wengine wameongea sitaongea, lakini ile kitu mimi ningeongezea tu ni moja. Bwana CS, hiyo ni mambo ya vetting ya ID na passport. Hiyo kitu sisi inatusumbua sana, watu wetu wanasumbuka hapo kwa bridge, there are a lot of vetting. Hiyo sisi ni ile kitu sisi tunaomba kwako utusaidie. Ya mwisho, naona mambo ni mzuri sana. Thank you very much.